kamera kama ndege zinainupige bwana yako. Mama gani anakaa mpaka kuagiza saa hii moja na uko na kwani? Hapo jingi huko bwana. Saini saa moja bwana. Hadi kaga iganga kidogo. Nasikia wengine wanasema hadi sasa ligadi kati yangu ameenda. What next? Bwana aende usome Biblia bwana. Wewe si permanent kwa hii dunia. Lakini what I know, lazima bwana so long as mtu ali resist. Koitanile hapo Samuel ali resist. Samuel tu ali resist. At long last alishikwa akatolewa gini mpaka Gabon. Huko ndi alichinjwa. Hapa hapa huyu jamaa Dylan Kimathi ali resist. Wakatumia mwenzake kabila yake Nderito. Akaenda akampiga risasi at long last alishikwa akawekwa kamiti. Wewe ni resistant. Wewe umesikia mahali Jaluo ali resist apart from Mudera kama ali collaborate. Wapi? Ulisikia wapi? Mtu anakulaborate always anadandia vitu za watu. Yes. Lakini resistant. Yes. Kama rigade na chako ataenda mpaka kwa debe. Yes. Umiuwe juu ni resistant. Lazima tu compare kitu. Hiyo ndio dirisho wao inasemanga kila siku. Mkaleni mtu mbaya. Kwani resist hiyo damu yako naye. Jaluo we are in meat reactor. Jaluo anaweza chukua kitu na chukua serious. Unajua hii kesi sasa tuna win. The following day Kenya is bigger than me. Asante sana. Niseme minute yako. Ni songa songa. 2 minutes. Nataka kuongea mambo ni mingi. Lakini wanaacha watu wangeenda tu. Eh sawa. Warudani warudani then. Kama tags ni wachi. Sawa sawa. Wewe ulia. Unafanya mlima sio. Ulia itakaa tu hapo. Alafu wachoko wewe. Unataka kufika mlima. Ulia ulia. Ulia tulieni bwana. Wewe ulia ni lazima yongee. Ulia alishaongea sasa anapiga kelele. Wacha tu yongee. Asante sana. Mimi ni proceed. Maneno ni mingi. Nasema hivi about maandamano kisoma Eastern Government. Maandamano ilikuwa one of the method masa watu walikuwa wanataka independent Ghana. Hiyo kitu Africans wali apply, akina Tombo ya wali apply, hata wale walikuwa wanafanya kazi wakilipwa pesa kidogo. But mali imefika saa hii nimesikia mtu anasema ati watu wamepewa pesa. Mimi wajaribu niseme tu kwa media. Ati watu wamepewa pesa wa support Rigathi Gachagua. Tumepewa, so useme tumepewa. Na ndiye nimesema hata kama tumepewa. Ambia tuliweka kwa. Wacha tu tuongele wewe. Kama tumepewa na Rigathi Gachagua. Wewe pia uko na mdomo yako na unakula kila siku, wewe pia endupewe. Eh hawa. Na uweke kwa mfuko huko. Na uweke kwa mfuko yako. Na tutakuja tu, mimi hata upewe milioni ngapi sitasema. Ulipewa. Na wewe mbona tukipewa wewe unataka kulia? Na wewe utaki Rigathi Gachagua. Kenya ni pesa. Kwani kuna mtu anafanya kitu ya bure? Hata huyo mtu unasema baada alipewa pesa. Eh, hey, kwani wewe unataka kunilipa? Kwanza wewe hauna, utanilipa aje? Hauna hata ya uji. Wewe hautanisomea. Kama ni matako yako ndio this. Finya hiyo matako yako. Eh. Hey. Hii nini sasa? Yeye anasema kama matako yako ndio this. Hiyo finya hiyo matako yako ni kule kwa mkono yangu. Eh hawa. Nitakula. We are in democracy. Na hiyo ni right yangu ya kuongea. Finyeni matako. Finyeni ni kule kwa mkono yangu. Asonga songa endelea chana. Mdomo ni mingi unatoka kazi ujarudi kwa nyumba. Mbona ni kwa nyumba kwanza? Dili na wao kwanza pia. Kwani umewekwa? Kamera kama ndege zinaidu pike bwana yako. Mama gani anakaa mpaka kuagiza saa hii moja na uko na kwani? Hapo jingi huko bwana. Saini saa moja bwana. Hadi kaga iganga kidogo. Nasema hivi. Kama ni ngumu tujakataa. Lakini mimi mambo ya watu wanakufa hapa Kenya, unasikia mtu amepotea sijui ameenda wapi. Lazima
turudi tuongee kama wa Kenya. Hapa mambo ya ukabila tuachane nayo. Mtu kama Oko mimi nadhani ni hiyo jina ni komona sana sana watu wanatoka Luoland. Na hiyo jina unaweza kupata mloya kanaitwa Oko. Na kama huyu msichana kweli alipotea na wengine pia waliuawa. Mbona tuongee kama wa Kenya? Mbona tusemi kitu ya maana inaweza saidia watu? Saa hii wewe hata ungerudi upate sisi wako ndiye amepotea. Umejua lazima umtafute. Alafu after 1 week unapata kama amechinjwa chinjwa kama kuku. Utasema nini? Vile mtu vile mjukuu amesema hapa. Kenya tuko na freedom sana. Na tunapenda foreigners. Hiyo ndiye Burundi anauza kahawa, anacheza vieta Kenya. Hakuna uhuru ya kucheza vieta Kenya, hakuna uhuru ya kutembeza kahawa usiku na mchana. Mpaka Mkenya anakunywa kahawa kama leo, anamwambia nitakulipa kesho. The following day Mkenya anamletea pesa. Unasikia hapo? Wamepua kuna freedom hata saa hii ni saa moja. Na bado unaweza kumpea 1000 aende atakute change pale umenunua kahawa yake. Lakini kama ni ujinga hizi zingine ndogo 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 ndogo. Bwana, tunapenda wa Kenya hati kwe wewe ni Mluya. Ikwe yeye ni Mkikuyu. Ikwe yeye ni Mkale. Ikwe yeye ni Oria. Huyo bado ni Mkenya. Tunampea 100%. Mburundi huwezi pea 100%. Hawezi kuwa na freedom hapa ya kukuja kufanya vitu anataka. Eh hawa. Hawezi. Malizia. Nikiongea about Oria. Oria ni kama wamekonka Isili. Eh hawa. Wacha wakong. Wacha waende maandamano, wa defend. Kama unaweza enda endeni. Kama unaweza enda endeni. Itasaidia Kenya. Na mimi ninasema nasikia wengine wanasema hadi sasa ligadi kati yangu ameenda. What next? Bwana aende usome Biblia bwana. Wewe si permanent kwa hii dunia. Naenda ngombe waende. Tuko kwa safari. Tuko kwa safari, sisi wote tuko kwa safari. Utaenda? Sisi ni wageni. Sisi wote ni wageni. Unaniuliza enda kwa nyumba yako. Nataka kumwambia hivi. Sisi wote ni wageni. Lakini unajua ukipata mwanaume ajui kuandika jina yake anakuwa na kichwa mbaya sana. Yaani anarusha maneno kila saa hata ne. Nampe nafasi yake aongee. Kuja basi uaddress watu kwa dakika mbili. Nipe kupea nafasi yake. Acha na huyo. Ashiku. Nasema hivi, acha nimalizie kene wewe. Though regarding Ashagwa bado wajatanga, hata kama wametangaza wajanini, mimi sijui. Lakini what I know, lazima bwana so long as mtu aliresist. Kwa itanile hapu Samuel aliresist. Samuel tu aliresist. At long last alishikwa, akitolewa gini, mpaka Gabon, huko ndi alichinjwa. Hapa hapa ujama, dida nikimati, aliresist. Wakatumia mwenzake kabila yake, Nderitu. Akaenda akampiga risasi at long last and siku akawekwa kamiti. Wewe ni resistant. Wewe umesikia mahali Jaluo alirisist apart from Odera kama alikolaborate? Wapi? Ulisikia wapi? Mtu anakolaborate always anadandia vitu za watu. Yes. Lakini resistant yes. Kama rigade na chako ataenda mpaka kwa debe. Yes. Umeuwe juu yeye ni resistant. Ile damu wako naye waliresist naye kama Didier Kimathi. Ndiye inamsumbua. Kwani mtu amecollaborate unajua kazi yake nini? Aliza kubali wasungu achukue la msamba zao. Lazima tukompea kitu. Hiyo ndio dirisho lao inasemanga kila siku. Mkale ni mtu mbaya. Wale resist hiyo damu wako naye. Jaluo we are in meat reactor. Jaluo anaweza chukua kitu na chukua serious. Unajua hii kesi sasa tuna win. The following day Kenya is bigger than me. Unasikia? Bete tuseme tu kweli. Mpaka tunajua hii sasa tumeshika this time round. Tuna risk. Watoto wametoka, wamama wametoka. Tumetoka wa vijana, tunasukumana na risasi na tear gas. Tukijua this time round tunachukua hapa tunaingia. Unasikia kama niko kazini usiku. Breaking news. Maandamano wame postpone sasa mpaka next week na ilishashika. Alafu bado unarudi hapa unasema bwana kama kitu ni ngumu wacha tuachie wengine wa rule.
Lakini najua kuna mtu anatoka nyuma. Juzi nilikuwa alikuwa anasema kuna mtu anatoka nyuma. Hawezi toa hata kamba ya kiatu yake. Lakini huyo mtu anatoka nyuma, naona mtu wa media anafanya mapua yake hivi, anajua mtu naongea about. Huyo mtu anatoka nyuma. Ule mtu tulikuwa naye alikuwa anatengeneza barabara. Lakini mtu anatoka nyuma yake. Bwana utashtuka sana kama hivi ndio tatitu. Ndio tutakuingia pale. Lakini naomba Mungu. Lakini huyu kijana anakuja ndio utajua. Baba yako amekushinda tu na umri, lakini unaweza sawa toto clever kuliko wewe. Asante.